Nitafuta Mwenyezi Mungu sana kwa kanisa. Mpaka sijaimpata. Kwa kanisa. Sasa leo takupatia. Yes. Mtoto wa pastor, unajua ndo anaenda hivyo huyu. Sasa nikuambie. Ndo anaenda. Hebu mwambie. Mimi nimeishi kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa kanisa. Okay. Mara naenda sijui SDK, mara naenda mimi ni born Catholic. Wewe ni Catholic. Mimi ni Catholic. Yes. Mara naenda my big bro akasema mkihamia hapo Burundi, bibi yangu si familia yake inaishi hapo, watawafanya nini? Watawapokea. Na ni wa gani? Waislamu. So which means Waislamu wali hapo ndo perspective yangu kufikiria about Waislamu ili changing. Unani get? Ili changing why? Because mbele nilikuwa najua hao wasee ni wasee. Unajua sasa hivyo mtoto wake sisi tunaambiwa mtoto wake ni Yesu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni Yesu. Kwa hiyo Mungu ako na mtoto anaitwa Yesu. Na huyo Yesu huyo ambaye kwamba ni mtoto wa Mungu ni mmoja tu. Tunaambiwa ni mmoja tu. Wewe uko na watoto wangapi? Mimi niko na mtoto mmoja. Bado kama Mungu wa pili. Sijaongeza wa pili. Hao ndo walitutafutianga nyumba yetu yetu tulifikianga ndani ni Waislamu. Walikuwa wanakuja wanatuangalia hapo kila siku. Sasa mimi nilikuwa najiuliza sawa wase mbona wanatutreat vizuri? Na tuseme kwa ufupi wewe umejiwekea kila Wednesday. Yes, mimi. Lakini mimi naamini Yesu alisema mumkopi tabia zake. Hii ya Wednesday ulitoa wapi? So hii ya Wednesday niliomba. Mungu akakwambia fungange Wednesday? Yes. Kwa hiyo Mungu aliongea na wewe? Yes. Kikongo, Kiswahili ama lugha gani? Kiswahili. Iko sawa. Kwa sababu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Maneno ujue kanisa imepunguka mtu huyu. Wewe unajua kuna mtu mmoja wa kuimbia umepunguka. Ni Mungu tunafanyia. Hakuna mimi sioni Ukristo inanisaidia. Haina shida kaka. Yaani mimi sioni inanisaidia. Haina shida. Lakini kuna ubaya na kukuwa Muislamu bro. Hakuna. Umeona? Yes. Sasa pasta amekubali kabisa wewe Mkristo, Muislamu. Hakuna shida kwa Muislamu. Unaona? Sasa kesho sasa unasema Wakatoliki mnaamini Mungu ni mmoja. Sisi tunaamini Mungu huyo ni mmoja, hana mtoto. Na nyinyi? Mtoto wake sisi tunaambiwa mtoto wake ni Yesu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni Yesu. Kwa hiyo Mungu ako na mtoto anaitwa Yesu. Na huyo Yesu huyo ambaye kwamba ni mtoto wa Mungu ni mmoja tu. Tunaambiwa ni mmoja tu. Wewe uko na watoto wangapi? Mimi niko na mtoto mmoja. Bado kama Mungu wa pili. Sijaongeza wa pili. Ujiongeza wa pili? Okay. Na Mungu atakusaidia utapata. Sasa sisi kitu tunasema ni kwamba Mungu hana mtoto kwa sababu hii. Wewe binadamu unahitaji mtoto ili kwamba unazeeka. Ukishazeeka huyu mtoto atakurithi, ndio atakuwa anasimamia boma kama ni kijana na vitu kama hivyo. Na pia sasa ile wewe umekuwa uko weak, pia huyu mtoto unapata kumtuma dukani. Wazi karibuni. Njooni tu, msiogope. Unaweza pata kumtuma dukani sasa ile uko weak. Lakini Mungu hazeeki. Mungu hakufi. Mungu hahitaji mrithi. Na mtoto ni wa kazi gani? Kuna tofauti gani wakati Mungu zamani kabla Yesu hajazaliwa mtoto wake na zamani Yesu yeye kuwa mtoto wa Mungu anaongeza nini kwa ile ufalme wa Mungu? Hakuna. Na kama Mungu akikose huyo mtoto, kati amkose huyo mtoto aitwa Yesu, kuna kitu atapungukiwa nguvu zake nani? Hakuna. Sasa huyo mtoto kwa nini mnasemanga ni wake? Ni vile tuliambiwa tu. Kwa hiyo mnaambiwa na mnafuata. Ni unajua kulingana na dini kuna wale tu walimu wanawafunza. Sasa nyinyi mliambiwa kwamba huyo Yesu ni mtoto wa Mungu. Sawa. Na je, vitabu ushawahi soma ikakwambia ni mtoto wa nani? Bado sijaangalia. Okay, kabla ya kuangalia tukuulize tu swali kidogo. Mbuzi ushawahi ona? Obvious unajua umeshakula nyama yake, si ni kweli? Ule mtoto wa mbuzi ni nini? Ni mbuzi. Mtoto wa nyoka ni nini? Nyoka. Mtoto wa binadamu ni nani? Ni binadamu. Na mtoto wa Mungu atakuwa nani? Mungu pia. Kwa hiyo kama huyu atakuwa Mungu pia na kuna ule Mungu ambaye ni baba yake, inamaanisha Wakatoliki wako na Mungu wangapi? Wawili. Na Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye mwenyewe. Na nyinyi mko na wangapi? Wawili. Kwa hiyo mmevunja amri ya nani? Mmevunja amri ya Mungu. Siku ya mwisho mtafanywa nini? Ni kifo bwana. Sasa nataka nikuulize swali, siku gani utakuwa na nafasi? Nataka kuzungumza na wewe vizuri. Sababu sasa unaenda kazi. Saturday uendange kazi? Saturday siingii. Saturday uingiangi? Naweza kutafuta Saturday?
Saturday kitu saa 9 hivi. Kuanzia saa 9. Unanipea ahadi ya ukweli hata kama si hapa. Saturday. Hiyo acha hata kama mjeuliza swali. Hebu weka namba yako hapo. Imeandikwa na Kisomali ama? Kiswahili, Kizungu tu. Kwani Kisomali? Kwani Wasomali ndio Uislamu peke yao? Wasomali ni kabila kutoka Somalia. Uislamu ni dini universal. Hiyo ni yako. Naitwa nani? Naitwa Sami. Sami. Mimi nakuflashia Sami. Mimi naitwa Abbas. Kwa hivyo usave Abbas, sawa? Mimi na save Sami. Alafu next time nikutafute. Nikutafute lini? Sunday. Na huyu mtakuwa naye, mtakuwa kwa mbalimbali. Hivi tunatembeanga pamoja kabisa. Wenye tuko tu hivi. Acha niandike Sami Twins. Yani msikiti gani? Msikiti si tunaendanga yote. Hiyo ndo raha ya Uislamu. Mbona unachagua hiyo kanisa yako? Kanisa yangu. Anaipenda na Catholic mmoja alikuwa hapa Catholic akasema anaipenda Catholic. Unajua sasa mimi naipenda tu. Unaipenda hivyo? Mimi mtoto wa pastor by the way. Kwa mtoto wa pastor? Na hebu niambie, in future unapanga kufungua labda kanisa yako pia ama unaendeleza ya mzee? Okay, mimi ni mwimbaji. Wewe ni mwimbaji? Mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo unaimba? Mimi naimba. Okay. Sasa mimi ni mwalimu wa Kiislamu. Okay. Na ni vizuri sana mwalimu wa Kiislamu akipatana na mtoto wa pastor. Yes. Hiyo nafikiri inakuwa vizuri. Bimaana kuna watu wawili upande ya dini wanaweza kawa kuongea pamoja. Unajua kuna fikra ambayo iko katika akili za watu wengi. Kwamba Muislamu na Mkristo hawezi kawa kuongea pamoja. Kwa nini? Ndio hiyo sasa wewe at least uko understanding. Bali kuna watu hawaelewi hiyo. Mtu anaona kama labda there is something between us wakati hakuna. There is not. Hakuna seriously. Kwa sababu kitu ya kwanza ukiangalia kama Islam majority ni Waislamu. Lakini shopping wewe unaenda Isli kufanya shopping? Naendanga sasa nguo zangu, viatu, kule viatu nini, si unaona Mimi nyumba nayoishi na miaka yote Nairobi na renti nyumba. Hakuna nyumba ya Muislamu, yote ya Wakristo. Asubuhi ningeenda kununua duka maziwa. Simuulizo ni Muislamu duka. Kesho nakuja campaign next year. Kwani kuna watu wasema sisi Waislamu utakuwa huko na Wakristo huko. Wote utakuwa kama ni mtu wako una campaign wote utakuwa pamoja. So sionai kwa nini watu mambo ya Mungu wajitenge. Okay, me I think yes, naomba kwanza ruhusa nikupe uongelee hapa. Haya, you think? Yes, me I think watu wamejiwekea hiyo kitu because ukiniambia ati Mkristo na Muislamu kuna watu wengine wanatakanga waone kama hatuwezi ongea, hiyo ni makosa kabisa. Sasa hiyo ni wasikilize vizuri sababu kuna watu ambao wananifuatilia baadaye wakisikia hiyo maneno, hebu waambie kabisa. Okay, first of all tunafaa kujua Mungu mgani tunafanyia kazi, unaona? Na Mungu ni mmoja. Unaona? Kwani unataka kuniambia Waislamu ni watu wabaya kweli? Waislamu wewe unaonaje? Kwa sababu mimi naamini wewe ndio ni mtoto wa pasta. Lakini pamoja na hayo lazima umekuwa na rafiki wa Kiislamu ama shule mmesoma nao ama kazi biashara mmekuwa na. Wewe umeona ni watu aina gani? Na si about tu kwa mtoto wa pasta. Unaona? Mimi ni Mkristo. Wewe Mkristo. Si ndio? Tuachane kwanza na mambo ya mtoto wa pasta. Hebu songe hivi tusigonge na gari. Gongo la gari. Unaweza kapo so tuachane kwanza na vitu za kuwa mtoto wa pasta ama nini. Ndio. Kukua wa Kristo ama kukua watu wa Mungu. Ndio. Tuache wa Kristo, watu wa Mungu. Ndio. Na me I think because nakwanga na hiyo shida sana na wasee wenye wanasemanga unaona wa Kristo ndio watu wa Mungu, Waislamu si watu wa Mungu, dini fulani. That is very wrong, bro. Sasa mimi Muislamu kwanza naitwa Abbas. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Adolf. Unaitwa Adolf. Yes. Na wewe nani? Mimi naitwa Mark. Yes. Mark, mimi ni Muislamu. Huyu Adolf ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Na sisi tunaongea maneno ya Mungu pamoja. Kwa sababu siamini kama ati Wakristo wa Islam hawezi kaa pamoja. Ati hawezi ka make dialogue. That's me sikubali. Unajua kwa kazi yangu,
besti yangu mkubwa ni Muislamu. Basi unaona Muhammad. Yes. Basi hiyo vizuri. Unaona sasa hiyo ndio kitu mzuri. Nakwambia ndio nasema hivi me I don't believe first of all kwanza sisi tuachane na dini. As a human being, I don't know, sijui kama wewe ukibelieve in something, by the time una believe in something, kwa nini mimi nitaki kufanya kukuonesha kama kitu yenye mimi na believe ndo right yenye una believe si right? Okay. Kwanza mimi huamini hivyo kama iko sawa. Na naona kama ni symbol ya urafiki. Okay. Kwa sababu wewe kama ni rafiki yangu, pali niko ukiona pana pazuri, lazima utataka kunivuta. Kwa sababu pale pana mafuta. Sijui tuelewana vizuri? Na wewe naye pia kama na mimi kama ni rafiki yako, nikijua hapa kuna mafuta pia nataka nifanyaje? Nikuvute. So mi waangalie in that angle kwamba Muislam anajaribu kumvuruta Mkristo kwake kwa sababu anaamini pale yako wako sawa. Na Mkristo anajaribu kumvuta Muislamu kwake kwa sababu anaamini penye yako ni pazuri. So inamaanisha aje? Inamaanisha Mkristo na Muislamu si maadui, ni marafiki. Kila mmoja anatakia mwenzake nini? Mazuri. Lakini ukipata rafiki ambaye anajua uko pabaya, kaa huko umie uchomeke, huyo ni adui. Yes. Hiyo mambo yangu ni sawa mani mbaya. Yes. Mi naelewa hiyo kitu yenye umesema hapo hivyo ina make sense. Kwa angle gani? Unajua mimi ni Mkristo. Unaona? Mimi nimezaliwa church, si ndio? Mimi nimezaliwa nikapata mamangu, wazazi wangu ni watu wa kanisa, si ndio? Lakini at that time sikuwa, because nilikuwa mtoto mdogo, au kuangi na decision fulani ya kutake, si ndio? Lazima ugrow ufike age fulani. Yes, ndo decide useme hii kitu nataka kuendelea ama aje. Hapo sasa ina depends na venye wewe mwenyewe kwanza hiyo kitu unafanya nini? Umechukulia na venye umeiona. Hapo tena hautakuwa because niseme for example sasa hii mimi si ni Mkristo, mimi nimezaliwa kwa kanisa, lakini sasa nikidecide niseme okay, hii story mimi naachana na hakuna msee atanipiga ama, si ndio? Hiyo ni your own decision. Yes, inakuwa decision ya mtu. So by the time mimi nikiona msee anataka kuambia mtu ati wewe place yenye huko ni place mbaya kwa Uislamu, hapo ndo makosa. Exactly. Yaani hii kusema hivi kwamba wewe Mkristo umepotea, kwa Muislamu kumwambia hivyo ni mbaya, na pia Mkristo kuniambia hivyo ni mbaya. Lakini we take it in this angle kwamba Uislamu ni uzuri na uzuri yake ni hii na ukaribisha kwangu. Na wewe pia utake on that angle kwamba Ukristo ni hii, ukija kwa Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako, ufanye nini kuja. I think that is okay. Yes, I think hiyo iko sawa. Na mimi at the end of the day mimi najua kama mimi kama Mkristo mimi bro, mimi sina nguvu ya kubadilisha mtu. Hiyo maneno umesema Qur'ani inaniambia nikwambie wewe hivyo, kwamba mimi Muislam sina nguvu ya kukubadilisha. Mwenye nguvu ya kubadilisha ni nani? Mwenyezi Mungu. Hata leo niseme na kuhubiria maandishi yote. Hapo ndo nilikuwa naendea. Unaona? Tusome moja kwa Qur'ani. Mimi hata tujui niko na haraka, lakini alafu angalia the same thing. Yesu amezungumza katika kitabu ya Yohana kwamba nyinyi hamwezi kuniamini msipovutwa na nani? Na Mungu, Baba yangu. Unaona? So kwa hiyo tuko on the same ground. We are on the same ground. The problem inakuanga tu by the time hiyo time yenye msee anataka nataka kuja kuconvince. Okay, kama kitu kama bado uko kwa kitu, because mimi nasema, kwa nini nasema mimi sina nguvu ya kubadilisha mtu? Because bro, naweza kuja hapa hivi na kuhubiria saa hadi next year, lakini hatuhubiri sasa hivi. Si ndio nakwambia mi example, for example, naweza kuja na kuhubiri, yani hiyo kusema nataka nibadilishe mtu. Kazi yako ni gani? Kazi yako wewe kama mtu mwenye una believe in God, unaona? Wewe ni kuambia tu mtu. Unaona kazi nyingine ya mtu sasa kukuja ati umechange, nimekuwa Muislamu. Hiyo ni God. Unaona? Hiyo ni God. Exactly. Ndio naona Qur'ani nasema tuna kwanza Qur'ani. Qur'ani imesema tuongee na Wakristo. Na tuongee na Wakristo katika yale maneno ambayo tunakubaliana. Kwa mfano Wakristo wote wanakubali Mungu yuko. Hakuna Mkristo anakataa. Wakristo wanakubali Mungu yuko. Japo wanasema katika nafsi tatu, Waislamu wanasema katika nafsi moja. Hapo ndio kidogo kuna conflict. Waislamu wote wanakubali mtu wa kwanza ni Adam. Sijui tunaelewana. Wakristo wote wanakubali mtu wa kwanza ni Adam.
si ndio? Waislamu wote wanakubali Mungu aliumba hii dunia na mbingu kwa siku 6. Wakristo wote wanakubali Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi? 6. Waislamu na Wakristo wote wanakubali kama wakifa watafufuliwa na kuna judgment day. Unaona? Na wote wanakubali kwamba mtu mbaya anaenda hell, watu wazuri paradise. Kwa hiyo tuna vitu mingi. Tukienda katika maprophets Waislamu kama kina Ibrahim tunawakubali, wako katika vitabu vyetu. Bila kusoma Bible tunajua Ibrahim, bila kusoma Bible tunajua Moses, bila kusoma Bible tunajua Jesus, kwa kufuatia nini? Kitabu yetu bila Bible. Unaona? Kwa hiyo tunakubali kuna prophets, hatu deny. Isipokuwa kuna mambo ambayo tunatofautiana kidogo. Sasa hiyo kidogo ambayo tunatofautiana ndio tunakaa chini, tuna discuss hapa ni kwa nini unaamini hivyo, at least nisikie point kutoka kwako. Na mimi naye nikwambie okay, on my side mimi nikisoma katika vitabu inaniambia hivi. At least tuna reason together. Kwa hiyo Qur'an inatuita katika reasoning together. Not only the Quran but the Bible in Isaiah 1:18 pia inasema hivyo. Come Isaiah, exactly. Kumbe unajua 1:18 Mungu anasema come let's reason together. So kama vitabu zinasema to reason together, why are we parting ways? I think I agree with reasoning together. Kufikiri, unajua mimi kitu naweza sema ni about hizi vitu za Biblia, Quran nini. Venye umesema tu hapo awali umesema kuna vitu mingi tuko common kwazo. Exactly. Mingi sana, si ndio? Exactly. Na kuna vitu kidogo zenye tunapishana kidogo na hata hiyo kupishana kidogo si ati ni ya uadui. Sio uadui. Unanigate bro? Mnaweza kuwa mko na msee, yes, mnaweza kuwa mko na msee, msee ana believe in this. Wewe una believe in this, hamjakuwa maadui. Wewe tunamuonyesha perspective yako, namwambia mimi ni hivi because of this and this and this. Na nakuelewesha okay, ni because of this and this and this and this. Hiyo sasa vitu sasa kukuja sasa ya kuchange, niseme ndio sasa ni take decision. Niseme acha ni join msee. Hapo bro, hiyo ni another nini. By the time sasa umekaa because Biblia okay, Biblia ni kitabu yenye ukisoma vibaya sijui kama Quran pia ni hivyo. Biblia ukisoma vibaya unaweza jichanganya. Sio Biblia, tuseme vitabu vyote vya Mungu. Yes, ukisoma vibaya na si hata kusoma vibaya ukileta tafsiri mbaya. Yes. That to me that language. Because kusoma utaisoma hivyo, but translate yani vile utaielewa. Vile tutasemaje siku translate? Tutasema vile utaidefine ama vile utaielezea. Exactly ile maneno. We Christians, we are against the Muslims. We are not. These are our friends. We are not against. Ani warafiki zetu. Ndio nakwambia wewe unasema we are against. I'm not saying that, I'm asking. Yeah, we are not. We are not. Hawa wase because mimi pia ni Mkristo. Hawa wase hatuna shida nao. Hawa ni ndugu zetu bro. Lakini shida iko wapi? Si ndio sasa nataka kukuambia because kama sisi kwa makanisa tunafunza upendo. Let me give you a huge example. Me 2018 Me am Congolese by the way. Nimesikia Kiswahili yako nikajua. Yes, me am Congolese. Wewe vile ulikuwa na pronounce. Yes. In 2018, yes. Lakini sasa umezungumza sana. Yes, in 2018 before nikuje Kenya nilikuwa Burundi. Walikuwa Burundi. Na familia ilitukaribisha Burundi. Unajua Burundi kuna Waislamu wengi najua. Familia ilitukaribisha Burundi ilikuwa familia ya bibi ya my bro. Unaona? Na wale wase ni Waislamu. Unanigate? Maana wewe bado ni pastor, mtoto wa pastor na ile, lakini family ile ukaribisha ni ya Kiislamu. Na ngoja kidogo. Yes. Mtume wetu Muhammad. Yes. Wakati alipokuwa anapigwa vita akiambia watu msiabudu masanamu, aliambia watu wake nendeni Ethiopia. Kwa nini amwambia nendeni Ethiopia? Aambia pale kuna Mkristo ambaye ni mcha Mungu atawapokea nyinyi Waislamu. Kwa hiyo yako na ile story karibu zifanane. The only opposite ni kwamba wewe ni Mkristo mpokelea na Muislamu, lakini Mtume Muhammad alikuwa Muislamu akapokea. Ushaona Na ndio unaona Qur'ani inatuambia marafiki zenyu wa karibu zaidi nyinyi Waislamu ni Wakristo. Si ndio bro? Yes, naelewa. That's why nakwambia na wakitukaribisha hapo Burundi haikuwa mimi mwenyewe. I was with my entire family, my mom she's a pastor. My siblings tulikuwa wengi, tulikuwa kama something like
12. So tulikuwa relocate from Congo to wapi? To Burundi. Muli relocate kwa nini? So tulitoka because tulikuwa naenda soma. So kuenda soma sasa watu wengi sasa sote tulikuwa tumesoma decide tu Burundi kulikuwa kuna shule inaitwa Hope. So tulikuwa decide kuenda kusomea huko. So my big bro decide tu kuzeni tuhamie Burundi. Unaona? My big bro akasema mkihamia hapo Burundi, bibi yangu si familia yake inaishi hapo. Watawafanya nini? Watawapokea. Na ni wagani? Waislamu. So which means Waislamu wali hapo ndo perspective yangu kufikiria about Waislamu ili changing. Unani get? Ili changing why? Because mbele nilikuwa najua wasee ni wasee. Unajua sasa hivyo by the time venye una grow wanakuambia kitu fulani. Unani get? Ameuliza swali. Yes. Na mimi naona unamjibu. Yes, ndo namjibu sasa. Unaona? By the time hapo hivyo kuna perspective fulani wanakuanga ukigrow wanakuonesha wase ni wabaya. Sijui kwa ni gates. Wanakuonesha wase wanakuanga hivi na hivi. Lakini by the time una take your time kukaa na wale wase because kila kitu unakuanga unajua kwa mse kwa matendo bro. Exactly. Kwa matendo ya mtu yenye anafanya utamdefine, utamjua. Ukiishi na mtu tu kwa muda kidogo tu venye ana behave, venye anafanya, venye anakutendea, utajua huyu mtu ni msemo gani. So sisi tulikuwa hapo Burundi, hao ndio walitutafutianga nyumba yetu tulifikianga ndani ni Waislamu. Walikuwa wanakuja wanatuangalia hapo kila siku. Sasa mimi nilikuwa najiuliza sawa wase mbona wanatutreat vizuri? Wase mbona wanatutreat vizuri? Kwani shida inakuanga wapi? Mimi nikakuja kuelewa kuna watu tu wenye wameingiza tu watu kwa akili. Bro, kwa Waislamu kuna watu wazuri. Kwa Wakristo kuna watu wazuri. Hata kuna wase wenye, wacha niseme hii. Hata kuna wase wenye hawaendangi kanisa bro. They don't believe nini na nini, lakini jamaa ako sawa. Unaona? Ako sawa. Mtu kama huyo anashinda msemo mwenye anaendanga church kila siku na atendi mema. Exactly. Amri kubwa ni gani? Siwe ni Mkristo? Upendo. Si ndio? Yeah. Ushamuelewa huyu bwana vizuri? Ushamuelewa kwanza tena namsikiza. Kwamba hakuna uadui. Hakuna. Ni ile kitu upbringing kwamba unakaa ukiambiwa Waislamu al-Shabab. Unatajiwa, wacha ngwambie. Yes. Hawa wasee hawa. Watu wazuri sana. Si ndio bro? Si ndio hiyo kitu nakwambia hapo because watu wazuri sana. Yes, because angalia Isli. Ushafika Isli? Ushafika Isli? Na viatu zangu kila kitu na baia huko. Isli, si ndio? Ushafika Isli? Aya, sasa hawa watu wako na ile umoja lazima. Umoja, yani ile umoja ni kama unajua si ni wa Kristo, lakini hatunanga umoja. That's true. Hatunanga umoja. Mimi nikikosa utaniona, mimi nitakuja kwako nikuombe pesa, utaniona mimi mbaya. Si ndio? Si unaona? Lakini hawa watu angalia hawa watu. Na ujue si wale wase tu, nisikukate kaka. Na ujue si wale wase tu wenye nilipata. Mimi nimepatana na Waislamu wengi. Sana kwa hizi mainchi TZ, Tanzania, hizi manini. Yes, mimi nimekwambia mimi ni musician, mimi naimba, mimi na play keys, mimi na play guitar. Hiyo ndo kazi yangu mimi hufanya. So nimetembea sana. Unaona? Na kuimbia kidogo. Tunataka kuisikia. Sasa kuna kitu mimi nimefurahi na nyinyi ambaye nafurahia. At least ukiona kitu mzuri patia mtu credit yake, na mimi nimeshukuru kwa ile kurealize. Swali sasa kwangu, kama wewe unasema ulipokana Waislamu perspective yako ikachange kwa Waislamu, sio vile ulikuwa unawafikiria. Ulikuwa unafikiria ni watu wabaya, kumbe kuja kugundua hapana, kumbe wako ni watu wazuri kwa ile matendo ambayo kwamba umeona. Kitu gani ambaye sasa imekuzuia usiwe Muislamu? Nini hasa? Okay. About that me kitu naweza sema kitu imenizuia kukuwa Muislamu ama kutokuwa Muislamu. Mimi na believe in God. Unaona? Hiyo ni kitu ya kwanza. God ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Yes, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Unaona? Na mimi kitu nakuanga na believe kimimi kama Mkristo. Kitu nakuanga na believe kimimi kama Mkristo about hiyo swali yenye unaniuliza kitu gani yenye inaweza kuwa inanizuia. Unajua by the time kama uko niseme for example kama uko kwenu wewe ni mtoto unaishi na babako ama wazazi, na by the time una grow
wazazi niseme hiyo ni example. Wazazi wanakuambia unaona hiki kitu fulani ni kitu mbaya, una baba fulani hapo hivyo, baba fulani huyo mzae anakuanga hivi na hivi, unanigate. So by the time una grow sasa umekuwa na akili, si ndio? Una find out huyo mzae yako wangi na shida. Unanigate? Labda walikuwa labda tu alikuwa na beef yao, lakini wewe una realize huyo mzae hana shida. Unaona? Kiwewe hiyo kurealize yako huyo mzae hana shida, first of all kwanza inakufungua roho about wale wase, na ya pili hiyo sasa kitu haitafanya babako umkane. Unanigate? Umseme sasa mzee ulikuwa ananiambia huyu mbaya mimi na mizi. Unaona? Wewe kitu tu sasa utafanya kama mtu mzima, utajua enyewe God ni God. Kama tunaabudu Mungu sote. Unaona? Na Mungu unataka kuniambia hala vitu ngapi umeomba akakujibu? Si ni mingi? Hata hazina hesabu. Si ndio? Mimi vitu ngapi nimepiga magoti nikaomba God, nikamwambia God, mimi napitia hii na hii saa hii, please. Unaona? Kama mtoto mbele ya babake na anafanya, si ndio? Which means kitu naweza sema about kitu naweza sema hapo, Kiswahili yangu mtaelewa. Yes. Yes. So kitu naweza sema about hiyo ku change nini, ku change dini, kitu naweza sema hiyo inakuanga choice. Yani kwa ufupi, wewe tu umemake choice kukuwa Mkristo na hujafikiria kukuwa Muislamu. Sina shida nao, najua Waislamu ni wase wapoa because nimeishi nao, nimekaa nao, hawana shida. Mimi nimekaa nao Burundi, hata hapa kuna wase tunafanya nao business, mimi nauza nguo. Lakini mila za Waislamu, do you admire that? Mimi najua sisi wa Kristo we don't know nothing about fasting. Hawa watu wanaweza kaa kama ni jaba miraa, hawachongi miraa. Okay, anakaa vizuri. Yaani wacha nijibu hii. Ushafikiria hiyo story? Yes, nishawahi. Why? Because kwanza unafaa kujua kwanza ukiongelea hapo about fasting, unaona? Kuna Wakristo wana fast. Unaona? Lakini kitu napenda na hawa wase ndio tena kujibu. Hatufikangi hiyo limit. Yes, ndio kitu napenda na hawa wase ni watu wenye bro, unaendanga Isili kubai kitu kama ni saa maombi, ni saa maombi. Inaitwa swala, inaitwa nini? Yes. Unaona? Ni bora ukae na do yako, unaona? Ungoje hadi wakati wa kufanya nini iishe, which means kuna perspective fulani hao wase wameelewa nao God, because God, acha nikwambie God unakuanga una nini, inaitwa nini, una decide kitu na Mungu. Unaona? Unaambia God, okay, mimi every Wednesday ni siku yangu ya kufunga. Unajua ukisha make that decision unafaa uheshimu. Why? Because by the time you may make your nini na God, kama vile covenant, kama vile agano, unamwambia mimi sasa nataka everything, niseme kama ni siku fulani ya kufunga nifunge. Sasa hawa hiyo kitu wameishika kutuliko, nisame kusema hivyo, unaona? Ndio hivyo sasa. Unaona, ndio point yangu sasa. Unaona? So hawa sasa wameshika hiyo kitu kutuliko, because hawa kama ni kufunga bro, wanafunganga. Sisi sometimes unapatanga msee unaweza sahau. Si sometimes, kila siku. Mara mob. No. Unaweza sahau. Lakini mimi kitu nimekuja kupendea hawa watu Waislamu, because sisi at the end of the day sisi sote ni watu wa Mungu. Na by the time mimi, lakini kuna point hapa. Yes, point ni gani? Ambaye nimefurahi. Kwamba ndio tunafuata ile sheria. Yes. Lakini kwani Wakristo hawana sheria ambayo Mungu amewapangia? Mbona katika vitabu vyenu sioni mkifuatilia na kuishika? Shida iko wapi? Okay, mimi kitu naweza sema about hiyo kwa Wakristo. Nyinyi ndio mko kwa kitabu yenu, kwa Taurati. Yes. Pale kuna Injili. Yes, ndio nasema hivi. Kitu naweza sema about that kwa Wakristo, about hiyo kutokuheshimu. Kutokuheshimu nini hiyo sheria. Shida mimi naonanga kimimi.
siongelee mwingine. Wewe ongea wewe. Hata kama sisi tuna shida ya akili. Si shida ya akili. Si shida, unaona? Si shida ya akili, unaona? Si shida ya akili. Unaona? Ni shida ya kujua ni nani imani. Unaona, imani yako na huyo Mungu. Because me I believe, okay, mimi I fast. Wewe unafunga. Mimi nafunganga. Unafunga aje hasa? So mi kufunga yangu inakuanga ni kama niseme, for example, niseme every Wednesday inakuanga siku yangu ya maombi. So every Wednesday siku yangu yote siwezi kula. Tuseme kwa ufupi wewe umejiwekea kila Wednesday. Yes, mimi. Lakini mimi naamini Yesu alisema mumkopi tabia zake. Hii ya Wednesday ulitoa wapi? So hii ya Wednesday niliomba. Mungu akakwambia fungange Wednesday? Yes. Kwa hiyo Mungu aliongea na wewe? Yes. Kikongo, Kiswahili ama lugha gani? Kiswahili. Iko sawa. Kwa sababu Mungu amezungumza na kila mtu, Mungu ameongea na kila mtu. Lakini namna anavyoongea na kila mtu, anaongea kupitia kwa manabii. Hao manabii yale maandishi yake ya Mungu anayaweka, wanaibakisha katika nini? Maandiko. Okay, niulize. Ushaona Sasa hii inamaanisha hivi kwamba huko ameambia Yesu hivi na Yesu aambia watu wamfuate, tena Mungu arudi kando na kuongelesha wewe maneno mengine. Hapo unaona inakuaje kweli? Okay, niulize hivi. Hujawahi kuwa na okay. Mimi sijui venye nyinyi Waislamu mnadu vitu zenu. Lakini niulize, hujawahi ongeleshwa na Mungu? Sisi katika Uislamu hiyo kitu inaitwa kama ilham. Ilham maana yake yani ni kama kuna kitu fulani unahisi kwa moyo ambaye mazuri naamini imetoka katika labda kwa Mungu ama nini. Kama vile kwa mfano nikikwambia ilham, yani kwa niwape mfano ndo utanielewa. Unajua story ya Musa? Si ndio? Yes. Moses. Wakati mama yake amemzaa watoto walikuwa wanauawa. Si ndio? Alafu mama yake akamweka ule mtoto kwa maji. Si ndio? Kama kumficha. Then ule mtoto akaenda akarudi akaokotwa. Mama akarudi akamnyonyesha. Hiyo kwetu tunasema hivi kwamba Mungu, kwa sababu si mtume, sio nabii, mama ya Musa. Kwa hivyo Mungu alimpatia ilham, bi maana alimuongelesha, kuna kitu kilikuja kwa moyo ambaye afanye. Ushaona? Akaifanya hiyo. Lakini sasa hii ilham mara mingi huja kwa watu ambao kwamba manabii ama watu ambao kwamba wachaji Mungu, wanakaribia Mungu. Ushaona? Na ilikuwa zamani za kale, exactly. Pazia hekalu. Kwa sababu saa hizi tuna vitabu, tuna muongozo. Si ndio nakwambia kitambo na siamini kama Mungu anaweza kupatia ilham ya kupinga maneno yake ndani ya kitabu. Kwa mfano Mungu anasema yeye ni mmoja, akuja kuongelesha kuna Mungu wawili, uanze kuabudu Mungu wawili, hiyo itakuwa ilham, itakuwa mambo mengine. Ndio. Yes, na believe in that. Na kitambo in the Testament ya nini inaitwa nini? Old Testament. Ukikumbuka vizuri, kitambo ndo ilikuwa kwa hivyo ukifanya niseme makosa, unaona? Ama ukitaka kuongea na God, ulikuwa unapitia kwa nani? Kwa mtume, mtu wa Mungu, wale mapriest. Tunakumbuka. Tunakumbuka vizuri, si ndio? Na hiyo story ilikuwa nakuwa Jamata naye akiingia huko hivyo, kulikuwa naitwa kwa French unajua takatifu. Yes, huko kwa patakatifu, si ndio? Na hata jamaa alikuwa anafanya akiingia alikuwa anafungwa kamba, si ndio? Because pia yeye akiingia na iko clean anabakilia kule. Na kibakilia huko hivyo wanafanya nini? Wanamvuta na nini? Na kamba, si ndio? Ndio venye ilikuanga kitambo, because haukuwa na wewe kama mwenye dhambi au kuwa na access kuongea na God hivi. Unanigate? Lakini pazia hekalu ikivunjika, iliporaruka, si ndio? Sheria yote ikafanya nini? Ikatoka. So my question sasa ni kuenda yangu huko ni because hapo place nilikuwa nakwambia about the kuongea na God. Unaona?
Kwa hiyo wewe kwa ufupi unasema pazia ilipopasuka sheria imewekwa kando. You can go. Bi maana sasa hata ukisema Mungu ni wawili hakuna shida. Hapana. Si ni sheria ya Mungu lakini? Hapana. Sheria iliisha. Sheria ya kwanza wewe hujasema lakini if okay sijasema umesema. Yes, lakini we are going with the translation. What yani jaribu kudefine because nataka in a bigger picture. Unajua naangalia na bigger picture. In a bigger picture ni kwamba sheria ya Mungu ya kwanza kwamba Mungu ni mmoja. Now that pazia imepasuka, hiyo sheria sasa hakuna. Kwa hiyo inamaanisha Mungu wangapi sasa? Sijasema pazia kipasuka hapo sasa uko na privilege. Sio privilege ya kuongea na God direct. Unanigate? Kwa hiyo unaongea na Mungu direct. Kwani kuongea na Mungu na kuongea na Mungu kuna aina mingi ya kuongea na Mungu, si ndio? Kuna kuongea na Mungu kupitia maombi, si ndio? Hata ukitembea hapa bado. Okay, hiyo nakubali kwa sababu hata sisi kwa swala tunaposwali tunasema tunaongea na Mungu direct. Hatukatai. Hiyo unamwambia mambo yake na ndio hapo unaweza ambia Mungu nataka kitu fulani akakupa. Ushaona? Na pia ujue pia kuna watu ambao kwamba hawana dini na wanaenda mpaka wanaongelesha masanamu na ile kitu anataka atapata kweli na ataamini sanamu imempatia. Kwa hivyo hii tu nani about that you unasema saa hii nini yako ni gani? Kwa hiyo kitu unasema saa hii mtu mwenye believe aamini Mungu lakini akiomba sanamu inampatia. Wewe unaweza sema nini about that? Sasa hiyo kitu inachofanyika ni hivi. Mungu anasema sanamu haina uwezo. Hakuna chochote ambacho kwamba kuna uwezo. Mwenye uwezo wa kupeana ni yeye. Yeye ni imani yake inamuonesha hivyo. Lakini aliyempa kabisa ni Mungu. Sio sanamu. Sanamu ijisaidie. That's true. Tushaelewana? Ni Mungu amempa lakini sasa imani yake mbaya. Ndio unaona hata sisi wote tumepewa hewa na Mungu. Uzima tunapewa na Mungu. Watoto tunapewa na Mungu. Everything tunapewa na Mungu. Hata utapoenda budu chochote unachotaka, bado Mungu atakupa tu. Because at the end of the day, because we are weak. Si ni kweli? Lakini kuna kitu tu kimoja ambaye kwamba huwa tunakosea, ambaye Mungu anataka kwa hivi vitu vyote. Kwa nini anapatia huyu ambaye kwamba anaabudu sanamu, atampeke anachotaka? Hako na sababu. Sababu ni kwamba huyu mtu anavokaa anaweza enda akapatana na mimi. Akapatana na wewe. Ukamwongelesha maneno ya Mungu, akakubali, akafanyaje? Akarudi. Ushaona Kwa hiyo maadamu wewe unapumua, there is always a chance. So Mungu anampa akijua tu huyu, na kweli wengi wanabadilika wanarudi. Ushaona? So yeye sema tu kwa sababu unaabudu anakukatia kila kitu, anakumalizia mbali. The only thing ni kwamba sisi hata kama ni hivyo lazima tuabudu nani? Mungu mmoja. Hii ndio sababu ambapo kwamba Mungu ametuumba. Sasa wewe nimekuuliza, wewe ukasema kwamba hakuna kinachokuzuia kuwa Muislamu isipokuwa choice yako. By choice umeamua kuwa Mkristo. Huyo sijamsikia. Wazazi yangu. Hiyo ya wazazi ni time nikiwa mdogo. By the time nimegrow, nimekuwa na hiyo nini ya kujiamulia. Nikiamua hata sasa bro. Nikisema ni nini nani atanifuata? Hiyo inakuwa choice yangu. Sasa wazazi wamebaki kando. Sasa niulize swali, wewe choice yako umeamua kuwa ni Mkristo. Choice ya Mungu kwako ni gani? Uwe nani? Choice ya Mungu. Choice ya Mungu tu mimi ni muamini. Kwangu Mungu ana dini. Kuamini kupitia njia gani ama? Mungu ana dini, lakini sisi ndio tuna dini. Tunahitaji dini ili tumabudie Mungu. Na wewe jidanganye hata kama unaabudu miti ndio dini yako. Si ndio nakwambia. Shaelewana vizuri. Unajua sasa hapo sasa ndio kwenye place tunakuanga wrong. Na hapo sasa ndio narudi hapa kwenye aliuliza shida na kuanga wapi? Na hata yule mjibu shida ni kwamba ni ile kuwekwa watu fikira mbaya. Sasa tuko on the second level ambaye niliona kwamba umeona kama Waislamu watu wazuri. Ngataka kujua kwa nini au kuamua kama ni watu wazuri. Wao ukasema by choice. Sasa there is the third question. The third question ni kwamba hiyo ni choice yako, I respect your choice. But sasa nakuuliza tu swali la mwisho, choice ya Mungu kwako ni wewe dini gani? Sawa, nitajibu hapo. Weke pembeni. Nitajibu hapo. Acha niulize. Haina shida. Mimi nakuja kwa kujua. Haina shida, nitajibu, nitarudi hapo. Lakini my question kwanza kwako. Wakristo ni watu wabaya?
Wakristo wasema ni watu wabaya kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema ni marafiki wa Islam. Ni marafiki wa Islam. Kitu ya pili, Qur'ani imesema katikati ya Wakristo kuna watu ambao kwamba wacha Mungu, wakisikia maneno ya Mungu hata machozi yao inatiririka. Na Wakristo Mungu akawasifu kwamba wengi ni ile hawajajua ukweli, na Mkristo ni mtu subiri kidogo. Mkristo akijua njia ya kweli kwamba hii ni sawa, yuko tayari maadamu asikie ni ya Mungu na hakikisha huyu ni Mungu, Mkristo huwa tayari, haki ya Mungu hawezi rudi nyuma. So Qur'ani imewasifu Wakristo kwa njia mzuri. Kuna wale wabaya ambaye hawakosekani na hata katika vizuri, na pia kwenyu kuna wabaya, lakini wengi ni nani? Ni wazuri. Ushaona? Na wengi wao wazuri wakisikia maneno ya Mungu wanafanyaje? Wanafuata. Kwa hiyo siwezi kuambia ni wabaya, ni makosa, kwa sababu Qur'ani inasema katikati yenu kwa wachaji Mungu. Qur'ani imewaita nyinyi ni wasomi. Qur'ani inasema nyinyi ndio marafiki zetu. Kwa nini niseme nyinyi ni wabaya? Kwani Mungu aweza kupea rafiki mbaya? Okay, Mungu hawezi kupea na furaha venye umejibu. Wacha sasa ni ndani Qur'ani, ningependa usome. Na by the way I want to give you one copy. Na haina shida. I give you one copy, nataka uende uisome. At least maybe we'll have this kind of conversation another time. Mwa usome. Unaishi hapa. Hebu leta hapo Qur'ani 2 kwanza. Nataka nipatie rafiki yangu zawadi. Martin, mtoto wa pastor. Lakini ona ungenipe Biblia pia. Biblia naweza kukupa saifa. No, I want a Bible. Why? Kwa nini bana? Kwa sababu lete Qur'ani. Waloje nikataza mwake, hakuna mahali Mungu amesema nisome Biblia. Na hakuna mahali imewakataza nyinyi msisome Qur'ani. Hii yote ni ya Mungu. Wewe usome. Sasa ndio watu wanaletanga hiyo watu. Exactly. This is your one copy, this one. Thank you so much. Inaitwa Glorious Quran. Ushaona? Iko only in English text. There's no problem. Now when you will become a Muslim, sema now I want to be like my friend here Abbas, Sheikh Abbas. Na unajua uko huko pia nakupea msikiti yako moja kubwa kwa imam. Uache kuimba sasa usome Qurani. Okay, mimi kitu naweza sema tu about hiyo. Ushaona? Zenye tumeongea. Me I'm happy. Rafiki yangu. Nipe kwanza. Na nakupa hiyo, umeiona? Iko only in English. Na pia kanzu pia kanzu unataka. Basi hamna shida, utapata. Utapata. Tunaweza sema about hizi vitu zote zenye tumeongea hapa because nimechelewa kabisa. Lakini kitu tunaweza sema at the end of the day Wakristo na Waislamu si maadui kabisa. Unaona? Na wala tusitengene. Na unajua mimi nafurahia kwa sababu unaongea kama kiongozi. Yes, sisi si maadui. Sisi sio maadui. Na wenye kutufuatilia msikilia ni vizuri. Maana unaona kitu kama hiyo wanaweka, kuna watu wanaanza sasa ma comment sasa kurushiana. Hakuna uadui baina ya Waislamu na Wakristo. Hiyo ni vitu zinakuwa created na watu fulani kwa mentality, kwa nini yao. Ushaona kwa advantage yao. Naweza ambia wasee Wakristo na Waislamu hatuna shida. Sisi ni watu wa Mungu. Unaona? Sisi ni watu wa Mungu. Nimemtafuta Mwenyezi Mungu sana kwa kanisa. Mpaka sijaimpata. Kwa kanisa sasa leo utakupatia. Yes. Ndio pasa ujue ndo anaenda hivyo huyu. Sasa nikuambie. Ndio anaenda. Hebu mwambie. Mimi nimeishi kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa kanisa. Okay. Mara naenda siji SDK, mara naenda mimi ni born Catholic. Wewe ni Catholic? Mimi ni Catholic. Yes. Mara naenda SDK, mara naenda siji wapi, mara naenda kesha, lakini mimi Mwenyezi Mungu mimi sijampata mimi. Sijampata. Wacha nikuambie ukweli, mimi sijampata. Mpaka wa leo bro mimi. Mimi nimeishi kupiga mastarehe huku kote. Lakini hawa watu, angalia hawa watu. Very straight. I know. Sasa wewe unasemaje? Basi kuja kwa Uislamu, Mungu yuko kule. Mimi sasa nataka huko. Na okay. Na kuna ni rahisi. Kwanza nataka pastor aone vile mtu anaingia kwa Uislamu. Ndio uende. Okay, nione. Ushasikia ni rahisi. Hii kwanza anakupea kwanza zawadi yako. Sawa? Unaenda kuisoma. Hii unaenda kusoma Muhammad ni nani? Leta ingine nipatie nani Martin pia kitabu yake. Kuingia katika Uislamu, kwanza Uislamu naamini Mungu mmoja. Sawa? Nisikilize kidogo dakika 5. Nataka ushuhudie hapa shuhudio kubwa. Sasa mimi najua hujawahi. This is your first time I know. Na I want to take your contact right now. Kuwa Muislamu ni rahisi. Unatamka maneno haya ni maneno ya kukiri kwamba Mungu ni mmoja na kwamba Muhammad ni mtume wake. Kwa nini unakiri hivyo? Kwa sababu Wakristo wamekubali mitume wote, wamekataa Muhammad peke yake. Ushaona? So you have to include Muhammad katika nini? Kwamba unakubali kama ni mtume wa Mungu. Ukishatamka hivyo, wewe unakuwa Muislam na Mungu anasamehe madhambi yako yote, unakuwa hauna dhambi. Unakuwa clean vile ulivyozaliwa. Uko tayari?
Sahi. Mimi niko tayari. Exactly. Basi wacha nikutamkishe zangu. Naona mbeba. I'm good to go. Ngoje uone wewe Kiswahili. Kwa Muislamu ni hivi. Tamka maneno haya nyuma yangu. Unaona hivi. Weka mkono kidole moja hivi. Hii maana yake nikubali Mungu ni mmoja, sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Maneno hayo kwa Muislamu. Umeona vile mtu anakuwa Muislamu? Nimeona. Hivyo vile ametamka hivi, yani kutamka hiyo maneno tayari Muislamu. Maneno hayo Mungu anafuta dhambi yako yote. Maneno hayo uko na ticket ya paradise. Sio, ushanielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sasa wewe kitu kinachofuatia usije, hebu niangalia hapo kama kuna kanzu moja itamtosha. Ulikuwa unataka kanzu, unatoka naye hapa sasa, si kesho. Sasa uniambie tena station yangu itakuwa gani? Sasa kinachotakikana mimi nikimbie. Unaenda? Siko na namba yangu. Si tumpe jina ndio uende. Mchagulie jina. Unataka aitwe nani? Mimi sijui. Kuna Shaban, kuna Abdullahi. Ungependa Abdullahi? Huyu ujue kanisa imepunguka mtu huyu. Wewe ujue kuna mtu mmoja wa kuimbia umepunguka. Ni Mungu tunafanyia. Hakuna mimi sioni Kristo inanisaidia. Haina shida kaka. Yaani mimi sioni inanisaidia. Haina shida. Lakini kuna ubaya na kuwa Muislamu bro. Hakuna. Umeona? Yes. Sasa pasa amekubali kabisa wewe Mkristo, Muislamu. Hakuna shida kwa Muislamu kukua Muislamu. Sasa kesho ndo mimi nafikiri pasta atakubali sasa. Mimi niko sawa. Wewe soma hii. Namba yako nimechukua. Bible niko nayo lakini ya Kiswahili nataka ya Kizungu. Na pia nimefurahi sana kwa heshima yako na muda umenipa. Kabisa. Sawa. Karibu. Na isiwe mazungumzo moja alafu imeisha. Haiwezi kuwa hizi hapa hivi. Hata na siku moja na kuimba. Sisi at the end of the day sisi si maadui. Hatuwezi kuwa maadui. Unaona sasa hata imekutosha. Kwani jamaa alikuwa anajua utakuja leo bana. Hii ni siku anajua kama tutapatana leo wala. Si ndio? Vile imemtosha. Nikitoka nyumbani siku anajua natafuta nini. Si ndio? Mimi nilienda nikaenda. Mimi nashukuru lakini. Hata mimi nashukuru. Namba yako ninayo. Tutaongea zaidi kwa WhatsApp. Isiwe tu mazungumzo siku moja, iwe mazungumzo ya kufuatilia. Tuongee. Sasa umesilimu, unaitwa Abdullahi. Wewe ni mtu wa IT? Yeah. Unafanya hasa nini? Nafanya programming? Yeah, software development. Kwa hiyo unaweza nifanyia software development? Yes. I do that with Muhammad. Na Muhammad Mnafanyia wapi huko? Ministry of Education. Civil education. Ministry of Education. Yeah, I can give you Muhammad number. Haina shida. Yes. Sasa vizuri, aenda ambie Muhammad sasa nimesilimu. Unaishi wapi, area gani? Mimi naishi Saika. Kwanza sana naenda mguu sasa. Unaishi Saika? Sasa ungekuwa Isli kuna madrasa ya bure. Pale Saika nafikiri kuna msikiti. Si ndio? Nimwele msikiti sasa. Sasa aenda kwa hiyo nyuma hiyo msikiti. Onana na imam. Mwambie imam mimi nimesilimu, naitwa Abdullahi, sawa. Nataka kusoma pale yote pale ni free. Atakusomesha free. Ungekuwa uko Isli, tuko na madrasa pale inaitwa California, hiyo ni free. Unakuja hata vitabu baby. Ni wewe tu mwili yako unajibeba na time yako. Kwa hiyo pale utaenda mtaongea na yeye, atakupa time, basi alafu mtakuwa mnafanyaje? Mnasoma. Yes. Shanaelewa vizuri? Yes. Karibu sana. Namba yako niwachie. Sababu mimi nataka kukufuatilia baadaye. Habari yenu? Mbona mnafanana na majenzi hivi? Mko poa? Unaendeleaje? Mimi naitwa Abbas, mwalimu wa Kiislamu. Na nyinyi? Mimi naitwa Roni. Mkristo? Mkristo. Kanisa gani? Family Worship Center. Wewe ndugu yako? Ni kama ndugu yangu. Mimi umefanana. Wewe unaitwa nani? Naitwa Regan. Unaitwa Regan? Sasa Mkristo pia? Pia mimi Mkristo. Kanisa gani? Mimi siwezi kudanganya, mimi sinangi church. Kwa nini? Fanya hivi, usiende. Wewe twende msikiti. Ni msikiti. Juu kama uendi kanisa, Mungu ajua amekuleta kwa hii dunia na purpose. Kwanza naweza chukua dakika yenu 5. Kuniombe kwanza ruhusa. Haina shida. Basi karibuni hivi kidogo. Naomba tu dakika yenu 5. Wewe uendi kanisa, wewe umedecide. Huyu anaenda Christian Fellowship, si ndio? Ni nini imefanya ukakataa kwenda kanisa? Wajua lazima kuna reason na kila kitu. What's the reason? Mimi kulingana na reason yangu. Mimi naonanga mbona uende church? Unajui kwa nini? Unajui kitu yenye nafanya. Jinda kuelezea aje.
wewe jifungue tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu moja nitawaambia. Okay, mimi mwalimu wa Kiislamu vile nimewambia, Mungu ametuumba na purpose. Wewe fanya mambo yako yote, jiachilie vile unataka kwa hii dunia, lakini at the end of the day kuna ule amekuumba na hajakuumba bure. Sema kuumba mtu, kuna kitu anataka kwako, kuna kitu, hiyo kitu sio kubwa, huwa anataka shukrani, anataka ibada peke yake, hakuna kitu ingine. Hii vitu ingine yote ni mali, ni atakupea, ni watoto ni atakupea, ni hewa ni atakupatia, ni riziki ni atakupea. Yeye ndio anataka ni nini? Ni ibada. So nikisikia kama unasema okay, nimeamua ziendi church, ziendi popote, lazima basi kuna kitu behind that. Ni nini? Bado sijaamua yani kwenda. Okay, basi kama hujaamua, kwa nini basi usikue Muislamu? Mimi nataka uwe Muislamu. Hata wewe nataka kuwa Muislamu nyote. Yaani nataka mkitoka hapa mmetoka nyi Waislamu. Mmetoka kule mkiwa Kristo, kufika hapa ni mwakatisho, mtoka hapa mpaka kule mwende mkiwa Waislamu. Unasemaje? Wewe unasemaje? Tuanze na wewe. Okay, unajua mimi kulingana na mimi si decision yangu. Labda saa niongee na wazazi juu. Unajua ningetaka ninge trans, yani ningekuwa Muislamu. Lakini sasa inabidi niongee na wazazi tuelewane. Sitaki kunikuwa Muislamu na kinyume na mapenzi ya wazazi wangu. Unaona? Sasa lazima tu niongee na wazazi. Onekana wanaweza kubali. Wanaweza kubali. Wewe uko na miaka ngapi sasa hivi? Mimi niko na 19. 19, uko na ID? Niko na ID. Nini maana ya ID? Identification card. Yaani inaonyesha wewe ni citizen wa particular country. Inaonyesha yani uko na sababu nyingine ya pili. Kuna idhini. Sababu nyingine ni kuonyesha wewe ni mtu unaweza jimekia decision yako. Kabisa. Wewe ni mtu inamaanisha unaweza jimekia decision. And that's why sasa ukifanya crime kama ulivyo hivyo, kwanza ni ID. Ukishapata ID umekufunga kwamba wewe ni mtu akili yako imekomaa, unajimekia your own decision. Sasa utafungwa kama umefanya crime. So wewe kupata ID kumaanisha kwamba umetosha kujimekia your own decision. Kwa sababu at the end of the day, leo baba yako akifa ama mama akifa na wewe ukufe, mimi nikufe na wewe rafiki yetu hapa akufe, siku ya mwisho Mungu atatufufua sisi wote siku moja. Si tunaamini hivyo? Si ndio? Siku ya mwisho ujue mzazi wako ataulizwa mambo yako. Nasema ukweli nadanganya? Ndio, ni kweli. Na wewe utaulizwa maneno ya baba ama mama. Nasema ukweli nadanganya? Ni kweli. Utaulizwa kama wewe. So ukisema kwamba unawauliza, je, kama uko njia mbaya pia utawauliza tu? Yaani ukiwa ni mchawi pia unakuwa mchawi tu kama yeye. Umeona So you have to make your own decision. Katika Uislamu naambia Uislamu ndio dini ya sawa. Umeona? Kwa hiyo mimi after hapo okay, nimezaliwa Muislamu, then later nimesoma. Baada ya kusoma Qur'ani na madrasa na nini, kanionyesha kwamba this is the right religion. Nika make decision after that kwamba I'll be a Muslim because of this and this and this. Shelawana vizuri. Lakini useme your decision kwa sababu ya wazazi, hapana. Yesu anasema nimekuja kufitini mtu na baba yake, mtu na mama. Ukisoma katika Matthew 10:34. Quran 2:171 inasema kwamba kwamba ukiambia mtu kwamba silimu, anasema siwe silimu mpaka kwanza mzazi atoe ruhusa. Nasema hata kama mzazi alikuwa mbaya lazima atasikiliza mzazi. Unaona hizo vitu zinasema bi maana kwamba if unataka yani ku make a progress towards God, mambo ya family kwanza unaweka nyuma kwa sababu it's your own decision. At the end of the day siku ile unakufa kukutana na Mungu, hakuna cha mtoto ama baba ama mama ama ndugu. Tuelewana vizuri? Uko nyumbani bado? Nasema hiyo ndio inakuwa uzito. Ukiniambia bado niko nyumbani naweza fukuzwa, nitakuelewa. Ushaona Kwa sababu mimi najua kama bado uko nyumbani hujapata nyumba yako, obvious itakuwa shida. Na rafiki yangu sasa kwako. Wewe nimekwambia uko Muislamu, umesita kwa nini? Shida iko wapi? Huyu amesema wazazi, na wewe? Pia mimi tu nitaenda na hiyo yake, wazazi. Kwani unamkopi? Simkopi, lakini pia mimi naona hivyo pia. Pia bado uko home? Pia mimi niko home. Nyinyi mnasoma? Ngokole ama wapi? Ngokole je? Ndo bado mko home? Aba sawa ni hivyo. Lakini pamoja na hayo sitawalazimisha. Maana katika Uislamu kwanza unakataza usilazimishe mtu. Just for information. Nataka tu mjue kwamba Uislamu ni kwanza dini mzuri na dini ya Mungu. Kuna watu wanasema sio dini ya Mungu with so many reasons. Ni ile kuvutana, unajua? Lazima kila mtu avutie kwake. Unajua Safaricom lazima ikuoneshe sisi ni wazuri, Airtel wachana nayo.
si ndio? Tutakuonyesha pasi ni wazuri, tuko cheap, safari kumwachana naye. So kila mtu anavuta, but hiyo mvutano si mbaya. Hapa kulikuwa kuna jamaa moja mtoto wa pasta, baada ya nyinyi mmekuja ameenda akaja na hiyo, kwa nini tunavutana? Nikwambia it's good. Why it's good? Kwa sababu if leo mimi nitakuita katika Uislamu, ninaamini Uislamu pali pazuri, kwa hiyo nataka kuja pali pazuri kama mimi. Na Mkristo pia ukiona ana preach Ukristo yake, anaona Muislamu anapita anaita Muislamu katika Ukristo, huyo Mkristo anamaanisha roho yake ni safi, ni mzuri, kwa sababu anaamini kwa pali pazuri, anataka pia Muislamu apate pali pazuri. Kwa sababu rafiki mzuri ni ule akiwa katika mafuta anakuita mshe pamoja, si ndio? Lakini ule ambaye kwamba anaona uko kwa shida anakuacha upite, huyo ni adui. Unaona? So kitu ambacho kwamba anafanya ni kuwaita kwamba kwanza mkoa wa Islam, na Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja, ambaye najua hata nyinyi mnaamini hivyo. Na pia the only difference between us and you ni moja, ambaye inaleta shida. Ni kwamba Wakristo wameamini mitume wote, lakini wamekataa Muhammad. Sijui tuna get. Waislamu tumeamini mitume wote, mpaka Yesu ameandikwa vitabu yetu, na ameandikwa mara mingi kuliko hata Muhammad mwenyewe ambaye amepewa Qur'an. Sielewana? Tunaamini mpaka Yesu, mpaka Muhammad. Kwa hiyo the major difference kwamba nyinyi mnakataa Muhammad, lakini sisi tunamuaccept. So nikiwaambia kwamba kwa Muislamu, maana in other words ni kwamba kubali mitume wote mpaka nani? Mpaka Muhammad. Ushanielewa vizuri? Na Muhammad alikuwa mtume wa Mungu kweli. Maana yake alipata watu wanaabudu masanamu, wanakunywa pombe, wanaua watoto. Akawakataza, akamwambia that is ungodly. Hiyo ni makosa. Wacheni kuua watoto wenyu. Kwa sababu mtoto msichana alikuwa akizaliwa, Waarabu vile walivyokuwa zamani, ile akili yao iko, wanaona kama ni aibu, wanaua watoto wote wasichana. Wanawazika. Akamwambia ni makosa, this is human life, mnacheza nayo. Alipata watu wanalewa kupita kiasi. Yaani ilikuwa kulewa ni ufahari, ni proud. Unaona? Akamwambia kulewa ni mbaya, achaneni nayo. Alipata watu wanaabudu masanamu, akamwambia hizi vitu ziwasaidie, aione, aisikie, achaneni ni mbaya. Hiyo mafundisho mbaya? Ni mafundisho mbaya? Sidhani. Sio mbaya. So acha niwape kwanza kitabu moja, Qur'an. Ushawaona Qur'an wewe? Uko nayo? Lakini nishawahi. Ushawahi? Ndakupa a copy, English copy, na wewe pia nikupatia na English copy. Mwende msome, sawa? If anything pale mtuona mzuri, basi mnaweza nicontact. Nipe na hiyo kitabu nyingine, alafu niwapeke another kitabu ambaye kwamba yazungumzia Muhammad. Muangalie pale ndani, msome habari zake, kuna my contact there. If you want to know anything, just feel free to ask. Mshanielewa vizuri? Hai. Hii ni yako. Unaona inaitwa nini? The Glorious Quran. Iko in English, haiko Arabic ndani. Umeiona? Hiyo ni yako. Nenda kasome. Alafu nakupa na hii. Hii is Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the spirit of truth. Je, ye ni roho wa kweli? Ilikupea habari za Muhammad. Ndani kuna contact yangu pale, page ni WhatsApp number, my phone number. If there is any question, you'll contact me, tazungumza. Shalaona vizuri? Na rafiki yangu pia. This is your copy. That one. Sawa? Na this one pia you read about Muhammad. Hiyo yenyu ni free copy na wapatia, msome kwa sababu mimi najua nyinyi ni wasomi. Sio Msome at least. If there is anything, kuna namba yangu pale ndani, just feel free to ask. Na asanteni sana kwa muda wenu. Sawa? Haya, karibuni sana. Haya, alhamdulillah. Kwa hivyo nafikiri tumeendelea vizuri na muda nayo unazidi pia kuyoyoma. Maana hatuna muda. Naona tayari ni kama inaelekea karibu mwisho inshallah. Kwa hivyo wacha tuone. Niulize chochote, mimi I'll be happy kwa sababu hujui utapatana lini. Si ni kweli? It's a rare chance. Leta hizo vitabu. This is a rare chance. Ulikuwa unataka kuulizaje? Unataka kuuliza nini? Sasa unajua sisi si Waislamu, sisi ni Wakristo. Mimi najua hata nikuaita nyinyi ni Wakristo. Najua nyinyi ni Wakristo. Ndio hiyo mimi nimewaita kwa sababu kuna kitu ambayo Waislamu wanafanya Wakristo wafanyi. Mfano, sisi Waislamu tunawanga mpaka bibi wanne. Raha, unajua mmoja wa kiume wa kichwa unaenda kwingine. Na hiyo baki na mmoja kama taa pikipiki kiungua tunaenda kwa giza. Si ndio hivyo? So ungependa kujua kwa nini? Haya, kitu kingine, Waislamu tunafunga Ramadhani, nyinyi kwa nini hamfungi? Waislamu kwa nini wakiabudu wanaika kichwa chini, nyinyi mnakaa kwa bench? Vitu kama hivyo. No. Kwa nini tunavaa kanzu, nyinyi mnavaa shati
Mwa vitu kama hivyo. Saka maswali kama hiyo umeuliza hivyo, kwa nini tunavaa hivi? Tunavaa kwa sababu ni sheria ya Mungu. Katika Qur'ani ametuambia tuvae kanzu. Katika Biblia yako amesema tuvae kanzu. Una habari ama hauna? Niko na habari. Una habari? Nikuoneshe kwa babu wako usao uvae kanzu. Nionyeshe. Msaidie Bible hapo. Kwanza ngoja. Hii kwanza, hebu niletee Bible nyekundu. Hii kwanza ni zawadi ambayo nilikuwa nawaitia. Inazungumzia nani anashasikia Muhammad hapa? Muhammad. Unamsikia ni nani? Unamjua kama nani? Sio ndio nabii kabisa wa Waislamu sasa. Si wa Waislamu, nabii wa kila mtu. Ushanielewa vizuri? Nabii wa kila. Ndio pia nabii wako umemkataa tu. Kwa nini? Kwani Wakristo ni mtu ama si mtu? Ni wenyewe mmejichagulia, sio Mungu. Ninyi wenyewe mmejichagulia lakini sio Mungu. Mungu amewachagulia Muhammad asema ndio mtume wenyu. Hebu niletee na Qur'ani pia. Wacha niwaoneshe kwanza kwa kanzu. Hii mambo ya Walawi, nani anajua Walawi? Hii ni moja katika zile vitabu 5 ya Musa. Sawa? Hebu nani atatusomea? Nani anaweza soma haraka? Sasa utuone soma. Kiasi tu niko na swali. So kabla tujaenda mbali sana, juzi pia tuko na shughuli tunafanya. Ndio. Sasa nilikuwa naona unaweza tuambia tu maana ya kitabu. Ndio tuende sisi pia. Okay, wacha nionyeshe hii moja alafu wacha nisome hii moja alafu niambie maana ya kitabu. Si ndio utaniruhusu? Sasa itachukua muda gani? Hii kusoma hata 30 seconds itafika. Ningekuwa nimemaliza. Inasema hivi. Inasema Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na ng'ombe mume kwa sadaka. Ataivaa ile kanzu takatifu ya nini? Kanzu takatifu ya nini? Kondoo. Ya kitani. Kitani. Atafungwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Mungu anasema hii kanzu ni mavazi. Kwa hiyo tunaivaa kwa sababu naamini mavazi takatifu kwa Qur'ani na kwa Bible. Huyu ameuliza swali, hii nawapa kwa maana gani? Nawapa kwa maana hii, muisome, ni free of charge. Ukishasoma ikufundishe Muhammad, kwa sababu mimi najua nyote hamjui Muhammad vizuri. Ushaona? Mjue kwamba Muhammad ni nani. In case of any question, hapo ndani kuna contact yangu, kuna my WhatsApp number, kuna namba yangu ya simu. Mnaweza piga if there is any question ambayo kwamba mngependa kujua, na sio tu kuhusu Muhammad peke yake, any question kuhusu Uislamu. Mshanielewa vizuri? Nashukuru.